baada ya kutandikwa vizuri sana na E-Zone 3 wiki iliyopita, E-Zone 1 ilikuja kukutana na E-Zone 2, Peninsula Boys. Let's see what went down wakati wanatoa hii clinic. Bow down in a presence. Who's the he lesson? Karabani Majani Wakazi is the essence. Yani sikutaka kusema chochote katika hii, lakini hizo kaptula na hii move aliyofanya ilibidi niingie katika hii video niongee tena. Holy moly!